tukiwa kama TIFU TV. TIFU TV, tupo kijamii zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni siku nyingine tena umekutana na mimi Mwanjesu wala mgeni, tukiwa tuko hai na afya njema. Umekutana na Bilela kama kawaida, umekutana na Mzee Mzuzu, kama mnavyomuona Balawi kapendeza. Kawaida yake dogo kupendeza. Tumeshamzoea dogo. Bilela na Mzee Mzuzu. Sasa leo nataka tuzungumze jambo moja hivi. Tutazungumza habari ya ukeweza, kwamba wanawake labda ndio wanasababisha wakati mwingine mume akaoa mke wa pili. Lakini nataka tuzungumze, kuna ulazima katika majumba yetu kuwepo wasaidizi wa kazi? Kama mimi wakati siumwi wala sina matatizo, hakuna ulazima mfanyaji wa kazi. Mimi simtaki hasa mfanya kazi wa ndani. Kabisa? Kabisa. Sina shida naye. Wakati mzima siumwi, sina matatizo. Mfanya kazi wa nini? Sina kusaidia kupika, Bilela. Unajua kina Mzee Mzuzu wewe? Ushamwekea mfanya kazi wa ndani. Anafanya kazi, mwanamke anakwenda anarudi. Pengine ule mfanya kazi ndo sasa amemlea ndani ya nyumba. Wewe umekaa kama Bilela, mfanya kazi atafanyaje mwisho wake? Lakini unajua kwa sababu wakati mwingine nyinyi mnaruhusu, kama kusema Mzee Mzuzu mnaruhusu nyie, kwa sababu kama wewe mfanya kazi utamwambia afue nguo ya mume wako, apige pasi, akafagie chumba kwa mume wako. Sasa hivyo sitakuwa unamsogezea Mzee Mzuzu samaki nani? Ndio maana nikasema simtaki kama mimi. Kama wenzangu wengine wanaosikia, wanawake wenzangu au watoto wangu au wajukuu zangu, kama mimi simtaki. Mfanya kazi wa ndani akiwa mwanamke fitna. Ndete na mimi mwanamume mfanya kazi wa ndani aje afanye kazi kwangu, wewe utakubali? Maana wafanya kazi wanachukuliwa wanawake. Tena mnasafiri mkenda bara, mkenda mkachukua mkaleta hapa. Kwa nini hamwaleti wanaume kwa mweka mlendani? Kwa nini? Kwa sababu kazi za mlendani si za wanaume kufanya. Mwanamume anapika, mahoteli moto wanawake wanapika, wanaume wanapika, wanafyagia, wanakosha vitu, wanadeki, wanakosha kila kitu. Mpaka watoto pia wanakosha. Lakini mfanya kazi mwanamke fitna. Ushamleta mwanamke huyo ndani, nyumba kaivaa kuliko mke aliyokuwa ndani. Sisi tunavutakiwa kwamba lazima hiyo nyumba iwe safi. Nyumba iwe safi kamvaa kwa kitendo kingine, kwa sababu yeye ndo kashaivaa ndani mwe safi. Yule mwanamume, yule mume wataona vipi? Si ataona bora huyu akachukua yule, kwa sababu mfanyakazi analipwa. Utaona wewe mimi nimsaidie kwa nini? Na kwa sababu huyu mfanyakazi kaletwa kwa ajili ya kazi zangu mie. Leo hii mimi nimsaidie, wacha afanye kazi za ndani. Sasa wanaume wenyewe mnabadilika. Mara mnakwenda kuoa mfanyakazi, mnaposa huyo. Leo mke wangu nakwenda kuoa nani? Si yule mfanya kazi apate aje kusaidia uzuri? Kwa nini mnafanya hivyo? Basi mtakuwa nyinyi bwana wenyewe bi mwana bwana. Itakuwaje mwanamume mruhusu wewe na kufulia nguo za ndani? Meshakuta mwanamume anafuliwa nguo za ndani na dada wa kazi. Ndio. Sasa kwa nini unaruhusu? Nakwambia tena. Yule dada wa kazi unakuwa ukoona kama nini? Mimi simtaki huyo mwanamke huyo. Ono mpangoza mumewe za ndani kumpa mfanya kazi. Hana akili wala hajielewi. Wala hajui nguo za mwanamume zinafuliwa vipi. Sasa si ndio unasema mfanya kazi? Simpi. Kama mimi. Na mimi nasema vipi? Simtaki mfanya kazi wa ndani. Lakini ana ulazima kuwepo nyumbani. Hana ulazima. Ulazima nini? Kama kazi umeitafuta mwenyewe. Kuzaa wajibu wetu. Hapo zamani wazee wetu mbona walikuwa wanafanya kazi? Hawakuwa wanafanya kazi, lakini walikuwa wanachukua watoto wa ndugu zao, watoto nani wanakaa nao. Sasa yule si mfanya kazi, yule mtoto wa ndugu yako. Sawa sawa na mwanao uliomzaa mwenyewe anakuja kukusaidia, na mwanao vile vile ukizaa atakusaidia. Kwa sababu si kama siku zote atakuwa pale pale pao. Yule mwanao na siku pana siku anakuja kuolewa, azizolezele kazi za ndani. Kwa hiyo zamani mlikuwa mna maana kwamba kwenda kumchukua mwanadamu naye, sio kama ni kumfunza zile kazi za pale nyumbani, sio jinsi ya kupika. Hujanifahamu. Umeniuliza swala ndio nilivyokujibu. Huna haja kumchukua mtoto wako wa ndugu yako kwa ajili ya kusaidia kazi za ndani. Lakini huwezi ukakaa naye usimtume, utamtuma. Mtoto wa ndugu yako hapo zamani unamchukua ule uko mjuane. Kwa sababu wewe ukimchukua mtoto wangu na mimi nikimchukua wako wanakuwa kitu kimoja, lakini wako yuko bara, mwingine yuko Unguja, mtajuana? Hamjuani. Lakini narudia tena, mfanya kazi wa ndani akiingia ndani fitna. Wafanya kazi wa ndani wanatuumiza, wengine wanatuumizia watoto wetu, wengine wanaochukuliwa wakubwa. Kama kuna mtoto kijana dume, yeye mwanamke anamfanya yule ndo bwana yake, kitoto kidogo vinaharibiwa na afanya kazi wa ndani. Wewe ukakufundisha nani? Dada huyo kanifundisha. Dada nini? Dada wa kazi. Washawahi kuyasikia hayo? Dada wa kazi. Wewe si umezaa mtoto mwanamume? Anamkosha, analala naye. Basi ikifika usiku yule ndio unafanya mumewe. Kitoto kiduchu ukikuuliza kinakwambia. Sasa ndio nilipokuambia kama mimi simtaki mfanya kazi wa ndani kwa sababu zangu chungu nzima ninazozielewa mimi. Haya, niambie sababu gani? Sababu ya kwanza, kunichukulia mume wangu. Kwa hiyo una maana wewe unashindwa kumtunza mumeo? Mimi mume wangu sishindwi kumtunza, lakini na yule mfanya kazi wa ndani wengine wanakuwa fitna. Hujiamini. Sijiamini gani? Hujiamini. Kwa nini hujiamini bwana? Kwa nini muogope mfanya kazi? Namuogopa mfanya kazi. Namuogopa. Ndio anaweza kukuchukulia mumeo mfanya kazi. Kwa nini asichukue? Hujiamini itakuwa. Najiamini. Kweli? Na nyewe wanaume mna kiherehere kama alivyosema mzee Mzuzu. Ukimwona yule anapukusa anatikisha, mimi ndo kama hivya. Sababu ya pili ukumtaki kwa sababu gani? Simtaki kwa sababu gani? Hana matunzo na yeye yule. Yule anatoka kwao kule, pengine uko keshapanga. Nenda huko. Wewe hujasikia afanya kazi wa ndani wengine wanakuwa wanga. Anakuja pale keshafundishwa uchawi. Kafika usiku wewe unapata tabu, unaona ukiamka mwili mzito unauma. Ushapelekwa kulima bara, wewe mwenyewe huna habari. Jamani, nasema uongo? Hamjasikia? Wafanya kazi wa ndani, kitoto chapata hivi kinakuja kijanga kama kitu gani? Wafanya kazi wa ndani watoto wanatia ndani ya friji. Hujasikia? Wafanya kazi wa ndani kila jambo linatokezea. Mwenyezi Mungu atunusuru na watoto wetu na wajukuu zetu. Lakini mfanya kazi, wewe mwenyewe kama umetafuta kazi, jipangie kazi zako. Mimi nakwenda kazini mpaka 9:30 narudi. Kuanzia saa 9 mimi nitapika hiki, nitakula na mume wangu. Usiamke saa 2. Wewe unakwenda kazini, amka saa 10 kama za kuswali, anza kufanya kazi zako ndogo ndogo. Sasa watoto. Ndio watoto watakaa na nani? Wewe mwenyewe unatafuta kazi kwa kujiamini, unaweza. Una mama yako, una mama mumeo. Au mama yako wewe, mwache aje kusaidia, kae na juku zake, ukirudi utapika. Huwa tunapeleka kwa walezi, sasa hivi hakuna. Yule mama yako mweke mle ndani. Au yule mkwe mweke mle ndani akusaidie. Sasa siko kwa mumewe, kama mamangu kwa mumewe, inakuwaje sasa? Bwana, hakuna hata mtu mmoja yule kwa hana mtu wewe. Kuna mtu yule kwa hana mtu? Hakuna. Bwana mmoja. Sasa tumekusahau. Nasema vipi? Napenda nichangie. Haya, changia mzee Mzuzu. Ngoja kwanza. Ulipotoka nyumbani mkeo alikuwepo? Alikuwepo mke wako? Chaije. Kama alikuwepo na anajua kama unakuwa unakuja huko, unakuja kazini. Bwana mwenje, nasema vipi? Ni kwamba kuna watu wengine wachafu. Nikisema hivyo nani? Yaani sio wanawake, bali ni sisi wanaume. Hata kama hana mfanya kazi, lakini anaweza kenda kafanya vitendo vingine vichafu nje ya nyumba yake. Kwa sababu yule mtu anakuwa na desturi hiyo. Mwanamume ni msichana wa kazi ndani ya nyumba anasaidia. Kwa sababu gani? Kwa mfano kwa sasa hivi, ngoja usiendelee tu. Wewe unamhitaji akwepo katika nyumba yako. Kama mkangu ana matatizo, unamhitaji. Akiwa ana matatizo? Ungeniuliza matatizo kama yapi? Tukiwa kama TIFU TV. TIFU TV, tupo kijamii zaidi.